sina mengi, lakini ile kitu nataka kusema kwa watu wa Jubilee ya kwamba juzi niliongea kama nimekasirika kwa sababu gani. Yes, mimi sio mtu wa ODM. ODM baba yangu ni Raila Amolo Odinga na defend. Na juu baba aliniambia lazima ni defend Uhuru maana napigwa. Baba akiniambia Gaucho ruka na ruka. Nikisema ujinga namuuliza baba nilikuwa narukia nini? Lakini lazima niruke ya kwanza. Nasema hivi. Hata kama wamedharau Uhuru Kenyatta aje, hawange replace Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Eti na mtu anaitwa Sabina Joy. Sio Sabina. Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Mungu mtakutia mtu ambaye kuna integrity. Si mtu anajua hizi room zingine mingi kuliko maisha yake. Wanajubilia tini? Mimi kama bunge president nasema mbele ya former president, najua mimi ndio president Uhuru Kenyatta nafaa pige picha na mimi kwa sababu mimi bado niko kwa kiti. Ni kweli si kweli? Nasema hivi Mr. President. Naomba wewe na president wangu Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, msiwachane kwa sababu uhasama ambayo ilikuwa chuki ya Wakikuyu na Wajaluo ilianza kitambo. Lazima mkae pamoja ili tuendelee kuwa wasichana wa Kikuyu na Wakikuyu pia wafanye biashara kwa hizi nchi zingine. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema jana niliona jamaa mwingine kuna demo amepiga dai akinisaliti kwa ule president bandia. Mimi pia nataka nisaliti huyo jamaa ambaye alinunuliwa na Raila Odinga akiuza mbuzi, anaitwa sijui hadi wa nini, anaitwa da nini. Kama si Raila Odinga Duale angefanya biashara ya broker ya mbuzi, Raila ndiye alimtoa kwa mbuzi akamweka mtu Uhuru Kenyatta akamweka mwaziri, leo anatumia wa Somali kumaliza biashara ya Wakikuyu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Alafu mtu mwingine anazunguka na koti kubwa na kaka kama mtalikazo anaitwa Kashagwa, eti anazunguka akitusi president Uhuru Kenyatta. Mimi nasema hivi, mimi kama bunge president, sisi tutasimama na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta mpaka Mwenyezi Mungu arudi. Na namalizia nikisema hivi, mimi na watu wa bunge wote Kenya mzima, baba maisha imeshinda vijana. Juzi nikishikwa wakinipeleka kwa hizi jela, walinipeleka Center Central. Nikapata vijana wengi Central wanashikwa juu ya dawa ya kulevya na ulevi. Kwa sababu gani? Wako frustrated na life, sasa wanakuja pombe ili wasahau wanafaa wakuwe na familia. Mimi nasema President Uhuru Kenyatta, usiwache jamii ya Central walikoniwa. Sasa hiyo kienda Kirinyaga leo. Biashara zote ni wa Somali na Wahindi. Eti Wakikuyu wa kumlango wanauza mask. Na sisi tunajua Wakikuyu ni watu wa biashara. Mimi nasema walisema ya kwamba Raila